Serikali ya Kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na wadau mbalimbali eneo hilo imeanzisha mpango wa kuhakikisha kuwa wasichana wote waliopata mimba wakiwa wadogo wanarejea shuleni. Zomulwanje ana taarifa hiyo kwa kina. Kwa muda sasa Kaunti ya Kilifi imekuwa ikiandikisha idadi kubwa ya wasichana wanaotungwa mimba wakiwa wadogo, wengi wao wakilazimika kusalia nyumbani kufuatia aibu ama unyanyapaa shuleni. Lakini tatizo hili huenda likazikwa katika kaburi la sahau hivi karibuni baada ya serikali ya Kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na shirika la Akili Dada kuanzisha mpango wa kurejesha wasichana hao shuleni. Miriti ni mshirikishi wa afya ya uzazi Kaunti ya Kilifi, anasema mpango huo umefaulu pakubwa hivi sasa. Tunaweza kusema kwamba return to school policy imetusaidia sana, implementation yake imetusaidia sana, hasa kwa kupunguza zile mimba za mara ya pili. Wale wasichana ambao wanapata mimba mara ya kwanza wana hawapati mimba baada ya kuwa wamepata mimba ya kwanza, wanarudi shule na wanaendelea na masomo yao. Hatua hii imefikiwa kutokana na juhudi za hamasa mbalimbali miongoni mwa wadau husika ikiwemo wazazi na hata walimu. Ni hatua ambayo imeshabikiwa mno na wadau mbalimbali hapa. Shuma Mwangome ni mkurugenzi katika idara ya jinsia Kaunti ya Kilifi. Mikakati ya watoto kurudi shule ama ile launch ya return to school policy kwa kupitia shirika hili la Akili Dada, natumai kwamba ni sehemu ya juhudi ambazo sisi kama wanakilifi tunazishangilia na kuzifurahia, kwamba kwa mara nyingine tunapata washika dawa ambao wamejitokeza kimasomaso kuungana nasi ili kuhakikisha kwamba wale mabinti ambao kwa sababu moja au nyingine waliweza kujipata wameshika ujauzito na hatimaye kutatizika kihali ya masomo wakarudi nyumbani, wanapata tena nafasi ya pili ili kurudi mashule. Kulingana na usimamizi wa shirika la Akili Dada, mpango huo umejumuisha wadau kutoka kaunti zote sita za pwani ikiwemo Lamu, Taita Taveta miongoni mwa nyingine. Katika hii implementation ya wasichana kurudi shuleni, tumekuwa tukiangalia mikakati mingi ambayo imekuwa ikifanyika ya wasichana kurudi shule. Lakini kama haushiriki wale wadau wote katika wasichana kurudi shule, hii mikakati haitaweza kukamilika. Kwa hivyo saa hizi tuko hapa Kilifi kuangalia mikakati ambayo ama miradi ambayo tunaweza afanya wasichana warudi shuleni. Lakini kulingana na wadau husika, mpango huo unakumbwa na changamoto kochokocho licha kufaulu. Mojawapo wa zile changamoto ambazo wanafunzi hupitia haswa wakiwa masomoni ni kuwa miongoni mwa wanafunzi wenzao wengine hudharaulika na hushusha ile confidence, yani mtu huona kama thamani yake hakuna, lakini thamani bado ipo kwa sababu thamani ya binadamu hainunuliwi, ni kujiamini mwenyewe. Zomolo Wanjeru, Ninga Citizen, Kaunti ya Kilifi.